Niko mahali hapa kwa sababu ya mtoto wangu. Niko mahali hapa kushughulikia mtoto wangu. Alipotea tarehe 10 mwezi wa 9 na alipotea akiwa amefanya kazi kwa mtu anaitwa Joseph Kaberia. Alipotea tarehe 10 Joseph Kaberia akutuambia mtoto alipotea. Tulikaa tukijua mtoto ako kwa kazi, tukampigia simu tukamkoa. Leo hii tumefika hapa, shinda ya huyu mama najua imeisha. Kwa sababu tumefika ofisi kuu, wale wengine kama wameshinda na kazi, usikae ukisema serikali haifanyi kazi, kuja kwa ofisi kuu naye ujue haki yako. Na nataka kupigia Kindiki salute. Nataka leo hii kumwambia Kindiki asanti kwa yule mtoto ambaye alipotea, ile onda ulitoa yule mtoto, ni kama hiyo kesi imepatikana. Tunaomba huyu mama kwa sababu mtoto yake naye, na wewe ndio kiongozi wa Meru, na wewe ndio kusema Kenya, hiyo roho uko naye Kindiki, tunakushukuru. Na nataka kushukuru hata ndisi yao wa hapa, amini, kwa ile kazi wewe unafanyia watu. Mtu yeyote akifikisha shinda zake anasaidika. Na nataka kuambia watu wote Kenya, hata ukizindo kazi kusifanywa na ndizi ya yu, ukoza kufanywa police station, kuna ofisi zile unavaa uende, ndio sinasimamia hao wengine. Leo hii tumefika hapa, shinda ya huyu mama najua imeisha. Kwa sababu tumefika ofisi kuu, wale wengine kama wameshinda na kazi, usikae ukisema serikali haifanyi kazi, kuja kwa ofisi kuu naye ujue haki yako. Na nataka kupigia Kindiki salute kwa ile kazi ulifanya. Yule mtoto kama ungeongea kama viongozi na kama wakubwa wa serikali angepatikana. Kwa hivyo Kindiki tunakuambia kama mtoto wetu. Huyu mtoto naye, huyu naye tunasema ako na 3 months. Huyu mama huyu analala kwa huko akiombaomba. Ndio nimemleta apate usaidizi. Wacha na yeye asaidike. Wacha mtoto wetu hapa kutoka Meru usaidie watoto wenu na uendelee hivyo hivyo. Na nataka kuambia wale nao wako Meru, kuua ndugu yako kwa sababu umepewa pesa, hiyo ni unjinga. Kula pesa na uziue ndugu yako kwa sababu hata wewe kesho utakufa tu. Na niambie timu ile inajua. Sisi si waoga. Tungojee sheria ifuate mkondo wake. Sheria ikishinda tuko pamoja. Hakuna mtu atahama kwao. Sheria kama itafanya kazi, tuko pamoja. Mungu moja. Asanteni. Niko mahali hapa kwa sababu ya mtoto wangu. Niko mahali hapa kushughulikia mtoto wangu. Alipotea tarehe 10 mwezi wa 9 na alipotea akiwa amefanya kazi kwa mtu anaitwa Joseph Kaberia. Alipotea tarehe 10 Joseph Kaberia akutuambia mtoto alipotea. Tulikaa tukijua mtoto ako kwa kazi, tukampigia simu tukamkosa mpaka tukajua tarehe 15. Ndio siku nilijua, nilipigia mtoto simu nikaendelea kumpigia nikamkosa mpaka siku hiyo nikatafuta mtu mwingine mwenye ako na simu ya huko mahali mtu alikuwa ameanjiriwa. Saa hiyo nikampigia hiyo kijana akaniambia kutoka tarehe 10 hawajawahi kumuona. Nikawauliza sasa mnaniambiaje kama hawajawahi kumuona kutoka tarehe 10 mwezi wa 9. Saa hiyo tukaongea na Kaberia, hata yeye akaniambia hawajawahi kumuona. Sasa saa hii najiuliza, hata nauliza serikali, mtu ukiwa unaanjiria mtu akalala akiwa ujua mahali yako, siku moja, siku mbili, si unafaa ufikia hata wasasi wake wajulise hauna mtoto wao. Kaberia akuniambia hana mtoto. Hiyo ndio hiyo maneno inaniuma na inanidhuru sana kwa sababu akutuambia hana mtoto. Pengine ombi lako kwa serikali kupitia waziri Kindiki ungesema nini? Sisi tunaomba kwa sababu tumefika ripoti huko kwa DC, huko kwa Mere Santro hatukupata usaidizi. Na tumekuja huku mara mingi hatukupata usaidizi. Lakini wa leo ninaona tutasaidika kwa sababu
Mheshimiwa ametusukua na tumeandikiwa hata ripoti. Sasa tumeambia serikali yetu, kendeke ingilia hii maneno huyu mtoto apatikane. Tafadhali rais wetu ingilia hii mtoto, tunamhitaji. Mimi saa hii sina nguvu na nilikuwa na nguvu mbelani, hata nimegonjeka sana, sina uwezo hata kamwe. Huku Nairobi nimekuja mara mingi, hata pesa sina na sasa hata naomba. Kifaa ya kukuya huku naomba. Sasa naomba usaidizi, mnisaidie tu. Mimi naitwa Annabel Muthoni, dada yake Eutychus Mutuma Michael, mwenye alipotea tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2023 akiwa anafanya kazi hapa Nairobi. Na tokio siku tumejaribu kumtafuta na hatumpati, mwenye alikuwa amemwajiri kazi hakusema kijana amepotea. Si wenyewe nyumbani after 4 days ndio tulijua kijana hapatikani, tukajaribu kumtafuta mpaka wa sasa ni 3 months na 10 days na hapatikani. Si tunaomba serikali iingilie kati. Na tunasema asante sana kwa mheshimiwa Mike Makarena ametusaidia. Tumefika hapa DCI headquarters Nairobi. Na at least leo tuna feel kwamba tutasaidika ama tutampata kijana yetu. Tunaomba CS Kedore Kendeke, tafadhali tusaidie tupate mtoto wetu. Mama yangu hapa alikuwa na afya njema ya mwili, lakini sasa hivi ni mgonjwa, anatembea na dawa. Sababu gani? Mtoto wake alipotea 3 months down the line, hapatikani. Na mwenye alipotea akiwa kwake hajali. Si tunaomba justice for Eutychus Mutuma Michael, mali kwenye yako, mali amefichwa, mali alipelekwa, because I know kuna mtu alihusika kwa kupotea kwake, na najua mali kwenye aliko. Tafadhali amtoe mali amemficha, mali alimpeleka aseme. Familia inateseka, hatukuli na hatulali, depression imetushika, stress tuko nazo. Atujui tufanya nini, kijana yetu wako wapi? Eutychus Mutuma Michael, where are you? Ulipelekwa wapi? Wenye walikushika, wenye wanakufanyia kenye wanakufanyia, wenye walikuchukua. Tunaomba serikali saindieni, tufuatilie database yake, tujue vile alishikwa, kama kuna transaction alifanya, tujue alifanyia kina nani. And because I know, hii Kenya, Kendeke tafadhali, tusaindie, tusaindike. Najua ukiamua tutasaidika. Na asante sana kwa Mike Makarena. Ametusaidia. Mungu akubariki sana. Na najua tuko nawe mpaka mwisho. Kijana wetu lazima tumpate. Justice for my brother Eutychus Mutuma Michael. Ndio alikuwa amemaliza shule. Ako wapi? Alikuwa amemaliza shule, apate kazi saidie wazazi wake. Sasa wazazi wake wamekuwa wagonjwa. Eutychus Mutuma, tunakuita. Na mwenye alikuficha, mwenye alikufanyia, kenye alikufanyia, tutakushika na tutakujua. Turudishia mtoto wetu.